Habari pekee ambayo nimeweza kusogezea siku ya leo ni juu ya jambo zito ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga, ambaye pekee ni mmoja kati ya wanasiasa ambao wamekuwa wakifanya vizuri ndani ya Jamhuri ya Kenya, na ni mmoja kati ya wanasiasa ambao wamekuwa wakiaminika na watu wengi sana wamekuwa wakimpenda Raila Odinga. Na unadhani ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakimpenda mwanasiasa huyu Raila Odinga, na sio raia tu wa kawaida, yani mpaka wanasiasa wenzake wamekuwa wakimpenda na kuweza kumwamini kwa kiwango cha juu kutokana na uwezo mkubwa ambao amekuwa akiuonesha kwenye siasa zake? Ni kwamba Raila Odinga asilimia kubwa amekuwa akipendwa na watu wengi sana ndani ya nchi ya Kenya kutokana na vitu kadhaa ambao vimekuwa vimemfanya amekuwa akipendwa na baadhi ya wananchi ndani ya Jamhuri ya Kenya. Na moja kati ya vitu ambavyo pekee vimekuwa vimemfanya anapendwa Raila Odinga ni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwani Raila Odinga asilimia kubwa na mara nyingi amekuwa akitetea haki za raia ambao wamekuwa ni wanyonge na raia ambao hawawezi kujitetea wao wenyewe. Yani ni kwamba Raila Odinga amekuwa ni kama tegemezi ndani ya Jamhuri ya Kenya, yani ndani ya taifa la Kenya pekee amekuwa ni msemaji kwa wale watu ambao hawawezi kuwasemea watu wengine. Na asilimia kubwa Raila Odinga pia amekuwa kipenzi cha watu wengi kwa sababu hawezi kuona jambo lolote linafanyika kwa uovu alafu mwisho wa siku akalifumbia macho. Mara nyingi amekuwa akisema juu ya jambo lolote ambalo pekee linaweza kutokea ndani ya Jamhuri ya Kenya, basi yeye lazima alizungumzie na kuweza kuingilia kati. Lakini huwezi kuamini ni kwamba siku ya leo Raila Odinga kaweza kukumbwa na jambo zito ambalo pekee limekuwa likizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuacha watu wengi midomo wazi wakibaki wanajiuliza maswali mengi ambayo wanakosa majibu lake. Lakini mimi ningependa tu kusema kwamba kupitia video hii tutaenda kujua kwamba ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga mpaka limeweza kusababisha watu wengi kuweza kukosa amani na kufikiria tu kuhusiana na jambo zima la Raila Odinga. Na juu ya taarifa ambayo imeweza kutufikia siku ya leo kuhusiana na Raila Odinga, pekee ndio imekuwa ikifanya baadhi ya watu wengi kuwa kwenye wakati mgumu sana tena sana, na taarifa hii imewafanya watu wengi kuwa na huzuni na wengine wamefika mbali zaidi, kwani wameweza kutoa machozi na kulia kwa uchungu sana, kwani watu wengi wamekuwa wakimpenda Raila Odinga na wapendi kumuona Raila Odinga akiwa anapotea. Wanapenda kumuona Raila Odinga akiendelea kuwa mzima, akiendelea kuwa wa afya wakati wote na saa yote, akiendelea kufanya vizuri kwenye siasa zake, akiendelea kupatia wakati wote, akiendelea kuwatetea raia wasiojiweza, raia ambao hawawezi kusema chochote wakati wote. Lakini jambo lolote likiweza kumkuta Raila Odinga, aidha kuweza kukamatwa, aidha kuumwa, aidha kitu chochote tu ambacho kitamzuia yeye kuweza kufanya harakati zake, basi watu wengi wamekuwa kijisikia vibaya sana tena sana, kwani wakimtegemea Raila Odinga kwa kila jambo. Yeye amekuwa akimpenda Raila Odinga kwa mambo mengi sana, kwani Raila Odinga pekee amekuwa akijitoa mara kadha kadha kwa raia ambao asilimia kubwa hawana uwezo wa kusema jambo lolote. Na ningependa siku ya leo tuende tukajue ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga ambalo pekee limekuwa likizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuacha watu wengi midomo wazi. Na ningependa kupitia video hii tuende tukaone na kushuhudia ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga, ila kabla tujeza tukaona na kushuhudia sisi wenyewe kwa macho yetu na kuweza kusikiliza kwa masikio yetu, ningependa tu kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe maandishi makundu yako chini ya video hii, pia uta bonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili saa yote na wakati wote uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, yani namaanisha taarifa za ndani ya nchi ya Kenya pamoja na taarifa za nje ya nchi ya Kenya. Bwana, twende tukajua ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga kwa wakati huu. Ni kwamba Raila Odinga siku ya leo imesemekana kwamba hajiwezi kuonekana siku nzima, na kama tutakuwa na kumbukumbu ni kwamba kwa siku ya jana Raila Odinga alikuwa akijisikia ovyo sana, na wakati huu mida kama hii ni kama hajiwezi kuonekana, kwani ilihitajika Raila Odinga aweze kuonekana kwenye mkutano wa muungano wa Azimio, lakini hajaweza kuonekana kabisa, na ili ni jambo ambalo limewashtua watu wengi sana na kwamba huenda Raila Odinga kuna jambo ambalo limemkumba siku ya leo, na hilo ndio moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwacha watu wengi midomo wazi wakiwa wanajiuliza maswali mengi ambayo wamekuwa wakikosa majibu yake. Raila Odinga amekuwa ni kama tegemezi ndani ya Jamhuri ya Kenya, yani ndani ya taifa la Kenya pekee amekuwa ni msemaji kwa wale watu ambao hawawezi kuwasemea
watu wengine. Na asilimia kubwa Raila Odinga pia amekuwa kipenzi cha watu wengi kwa sababu hawezi kuona jambo lolote linafanyika kwa uovu alafu mwisho wa siku akalifumbia macho. Mara nyingi amekuwa akisema juu ya jambo lolote ambalo pekee linaweza kutokea ndani ya Jamhuri ya Kenya, basi yeye lazima alizungumzie na kuweza kuingilia kati. Lakini huwezi kuamini ni kwamba siku ya leo Raila Odinga akaweza kukumbwa na jambo zito ambalo pekee limekuwa likizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuacha watu wengi midomo wazi wakibaki wanajiuliza maswali mengi ambayo wanakosa majibu lake. Lakini mimi ningependa tu kusema kwamba kupitia video hii tutaenda kujua kwamba ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga mpaka limeweza kusababisha watu wengi kuweza kukosa amani na kufikiria tu kuhusiana na jambo zima la Raila Odinga. Najua taarifa ambayo imeweza kutufikia siku ya leo kuhusiana na Raila Odinga pekee ndio imekuwa ikifanya baadhi ya watu wengi kuwa kwenye wakati mgumu sana tena sana, na taarifa hii imewafanya watu wengi kuwa na huzuni na wengine wamefika mbali zaidi, kwani wameweza kutoa machozi na kulia kwa uchungu sana, kwani watu wengi wamekuwa wakimpenda Raila Odinga na wapendi kumuona Raila Odinga akiwa anapotea. Wanapenda kumuona Raila Odinga akiendelea kuwa mzima, akiendelea kuwa wa afya wakati wote na saa yote, akiendelea kufanya vizuri kwenye siasa zake, akiendelea kupatia wakati wote, akiendelea kuwatetea raia wasiojiweza, raia ambao hawawezi kusema chochote wakati wote. Lakini jambo lolote likiweza kumkuta Raila Odinga, aidha kuweza kukamatwa, aidha kuumwa, aidha kitu chochote tu ambacho kitamzuia yeye kuweza kufanya harakati zake, basi watu wengi wamekuwa kijisikia vibaya sana tena sana, kwani wakimtegemea Raila Odinga kwa kila jambo. Yeye anamkuwa akimpenda Raila Odinga kwa mambo mengi sana, kwani Raila Odinga pekee amekuwa akijitoa mara kadha kadha kwa raia ambao asilimia kubwa hawana uwezo wa kusema jambo lolote. Na ningependa siku ya leo tuende tukajue ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga ambalo pekee limekuwa likizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuacha watu wengi midomo wazi. Na ningependa kupitia video hii tuende tukaone na kushuhudia ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga, ila kabla tujeza tukaone na kushuhudia sisi wenyewe kwa macho yetu na kuweza kusikiliza kwa masikio yetu, ningependa tu kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, ni vyema ukasubscribe maandishi makundu yako chini ya video hii, pia bonyeza alama ya kengele itakayokuja mbele yako ili saa yote na wakati wote uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, yani namaanisha taarifa za ndani ya nchi ya Kenya pamoja na taarifa za nje ya nchi ya Kenya. Ebone, twende tukajue ni jambo gani ambalo limeweza kumkumba Raila Odinga kwa wakati huu. Ni kwamba Raila Odinga siku ya leo imesemekana kwamba hajiwezi kuonekana siku nzima, na kama tutakuwa na kumbukumbu ni kwamba kwa siku ya jana Raila Odinga alikuwa akijisikia ovyo sana, na wakati huu mida kama hii ni kama hajiwezi kuonekana, kwani ilihitajika Raila Odinga aweze kuonekana kwenye mkutano wa muungano wa Azimio, lakini hajaweza kuonekana kabisa, na ili ni jambo ambalo limewashtua watu wengi sana na kwamba huenda Raila Odinga kuna jambo ambalo limemkumba siku ya leo, na hilo ndio moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwacha watu wengi midomo wazi wakiwa wanajiuliza maswali mengi ambayo wamekuwa wakikosa majibu yake.